Watuone kaisine shiakinya. Mimi nataka niseme jambo moja tu. Nimesikia wengine wanasema ati wao kwa sababu ni watu wa Tanga Tanga na wamekasirika sana wachaguliwe. Izwe tuwana kama ya raizwe na izwe tuwa wakari le tene fataraiza yage ya bei kali. Izwe na izwe tuwa wakari le tene divitare sito siyaga wa dawa. Mutu wazi sema achaguliwe kwa sababu wamekasirika. Kwa sababu wa Kenya pia wamekasirika. Mimi baba nataka ni kukaribishe na ni kushukuru kwa niaba ya kina mama wote wa Mlima Kenya kwa kutuchagulia mama mmoja. Na si mama tu, ni mama shupavu, mama shujaa, mama ambaye tunamwezi, mama Mother Wangari Kalua. Nataka kukuhakikishia ya kwamba vile umechagua mama wa kina mama wa Mlima Kenya, na sisi tumesema tuko na wewe kufa kupona. Asanteni. Nyeri oye. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, mtu ambaye amesema anaweza piga rais kofi, unaweza amini yeye na jeshi ya polisi? Unaweza amini yeye na jeshi ya army? Huyo mtu sitaua wananchi ya Kenya. Governor 001 Hassan Ajo. Nyeri mambo. Tusalimiane na mkono namna hii namna hii namna hii. Munataka niseme ukweli? Mimi nataka niwaulize swali. Mumewahi kusikia Raila Odinga ameua mtu? Mumewahi kusikia Raila Odinga ameiba shamba? Mumewahi kusikia Raila Odinga ameiba